हेलो हेलो ओ हेलो, naongea na Sedo. Oh, ni Tiano. Nina ujumbe fulani nataka kupitishia msanii fulani, tulikuwa na show juzi. Unaweza ipitisha? Oh, ni sawa. Alidai ni mkali, akapewa platform akaroga, akajiona mdedli kushinda waganga wote wa Kitui. Hakujua hii Kitui ni tricky. Sijui kama amegundua nina story mingi but siwezi rap. Juu nikishika micro yangu dunda kushinda speaker zote za club. So sihitaji beat. But mwambie asijidai na flow. Wengine wetu ni kama maji mtoni. Asijidai na flow. Alipitia kwetu kabla wajuani. Mimi najidai na flow juu daily niko on toes. Uliza Kasabuni. Utasikia kwangu all soaps are valid. Juu mimi mchafu. Na bado naosha wale wasafi wimba uchafu. Hatiye kamate niteleze. Ukianguka tukuokoti. Mwambie ulize Simba. Alinisikia nikiguruma, akaniachia Diamond akabaki na Platinum. Nijua aliheshimu artwork akafuta nimefanya ule dema artwork bila beat na daily mind artwork nikitafuta mistari. Uliza watu wa Bongo. Pia hao wanajua wanishindi akili. Hello. Hello. Oh, bado huko? Ah, ni sawa. Ni shida ya network kidogo. Ah, ni sawa, inakubalika. So niendelee ama nisiendelee? Oh, ni sawa. Kijana baada akadai ni mkali. Akapewa platform, akaroga. Akajiona mdedli kushinda waganga wote wa Kitui. Hakujua hii Kitui ni tricky. Jukwa hii game. Ni wangapi wamejita master? After kushainu usiku ten kila mtu amelala. Tunawajua jusi usheni mchana na hit ten kila mtu wako rada. Soon atagundua yeye ni kama comedian na throw dry jokes msimu wa mvua. Ha make sense. Ndio maana bado amesota. Na hata ndike mistari karibu na jiko haezi hit. So mwambie asijione mwalimu kwa klasi imejama profesa. Huenda akageuzwa mwanafunzi. Mwambie kuwe humble. Arudi chini, Mungu amuinue. Jua tu kuwe mwepesi aje uweze jiinua. So nampiga punch. Nimwache na kidonda kwa akili. Then nimpige punch. Akanunue sapa. Kisha nimwongeze punch line zake zilete sense kwa meza. Alidai ni mkali. Akapewa platform. Akaroga. Akajiona mdeadly kushinda waganga wote wa Kitui. Hakujua hii Kitui tricky sana. Umemaliza kupiga simu? Nimemaliza kupiga simu. Emile line ya ati watu akiteleza tutawaokota. That was funny. Kwa nini vasi yako ina sound kama iko na a lot of bitter? Sitaki kusema bitterness, maybe is the wrong word, but iko deep. Okay, It's like unaidirectia mtu. Okay, basically hii piece yenye nimeperform hii basically ina direct to any artist out there who thinks like wamefika to an extent that wana look down on anyone below them. No, like I'm just telling them that people are bad outside here. Yeah, the fact that you have the platform doesn't make you better than them. Yeah, people are, kuna watu wakali na bado wametulia. Like, sir, you just have to be humble. Humble Be yourself. humble. Yeah, be humble. First of all, hata hatuja kujua. Hebu tuambie we ni nani and what you do so that we pick up from. Okay, mimi naitwa Tiano, Tiano 254. I'm a spoken word artist. Nimeanza spoken word miaka zingine zimepita, hiyo siwezi sema ni gani. Aina namba. Miaka zingine zimepita. Na basically I was nominated as a spoken word influence of the year 2018 Cafe Ngoma Awards. Iliapenuko Roslyn Riviera. And yeah, poetry is my thing beside any other hustle zenye mi ufanya freelance, yeah. So unasema ati watu wanapatiwa platform and then wana look One. down. Is this something unasema out of experience? Yeah. Like msanii mwenyewe ukienda show mingi kama upcoming ama mse hauna hiyo like ujulikani sana. Like hata ukuwe mkali aje, like ukiwa ukuwe na content aje, umse anajulikana hata ana talent, like talent yake haiko close na yako, but
for the fact that anajulikana, na mkiwa kwa stage moja, tuseme for example, kuna vile tu amejiweka rank ingine over, mbali sana na wewe, unaona? Anaona ni kama wewe hatuwezi mwambia kitu, unaona? You are no one mbele yake. Yeah. Kuna mtu so specific mwenye unapatia hii message ama una feel alipatiwa platform hana talent na kuna watu chini yake let's say wewe most especially because I'm sure ukisema hawana talent wewe mwenye unajiamini uko na talent kuna mtu in particular mwenye unajua alipatiwa platform na una feel hana talent siwezi sema mtu ana talent by the way sijasema mtu ana talent ningesema tu like okay kuna talent, watu better yeah kuna watu better unaona so the first piece sija direct kwa mtu yoyote kwa una feel nime direct kwako pia manze pull up ikufikie ifikie mwenyewe ifikie mwenyewe yeah so ni nani hao would you mention names maybe before roho before interview ishe tutakuwa tunajua everyone uko sure niko sure wewe sungoje uone tuko naye hapa so you've come to launch your new piece inaitwa Teardrops real teardrops real teardrops yeah not just teardrops so inspiration ya kufanya hiyo piece ilikuwa nini inspiration ya kufanya hii piece ni basically me sit down I mean, in as much as I'm a poet na naandika lines na nini kuna time me take interview na mimi myself na kachini najiuliza okay poetry iko hivi na hivi unachoki unataka kuongelea corruption ama uongelee history watu wengi wanaifanya ni people adopt unachoki so how well can I come up as piano like ukijua ukisearch 254 like piano 254 unajua the type of content hardcore content yenye utapata huko so real teardrops basically ni ya kuamsha watu wamelala basically kwa umelala manze ukiwa kwa position fulani ufai kulala juu there are some people who are working manze day and night atulali atulali so kwa umelala mtu wangu real teardrops ni ya kukuamsha tu kidogo manze hatuna ubaya. So unaongelesha unamuongelesha yeye. Yes, namuongelesha mali yako I hope anasikiza. Unaona kama message ilimfikia? Ah, ilimfikia. Niko sure imemfikia juu watu wote wenye wako close na yeye imemfikia. Unaona? So ajua mingi zinakuja manze. It's just the beginning. Yeah. So tunaweza sema hii ni kama sijui kwa spoken word anaisemaje. Is it a this okay? This poem ama this this track this track I think in this poem manze the only piece the only genre is a fire unaweza pata kwa piano unaona kwa piano ndio nimefanya hii this this poem ifikie mwenyewe kama vile tulisema nini kile mwasha sana nasikia kujikuna ingie studio arudishe unaona aingie studio ajikuni ama ama pia kama anataka ku prove ako na like prowess kwa mistari na nini na nini. Tafute venue, niite, tusimame mbele yako wa Kenya, watu waamue. Hiyo. Hebu tuambie, because me I'm curious. Niambie. Is this the person mwenye unasema amepatiwa platform, but there are people better than him hawapati platform? Hiyo swali umeni hunt. I want to know ni nani hawa. Si watu mention the names. Basically, before nitoe before hii piece ya yani hii kitu the one I just performed nilikuwa naenda interviews ma watu wananiuliza Tian hebu sema huyu mtu ni nani unaona ama anyone any artist akiwa behind nani ana feel ni kama mimi nimemuongelelea unacho so real teardrops ni different na hii kitu basically speaks to any artist mwenye ako huko nje manze na jaji humble Mr. Kuspea hiyo tu so what is it that you try to achieve with your poetry what I'm trying to achieve with my poetry is just to create a brand where unajua kuna kuanga na market for everything unajua so nikicheki market fulani imekuwa over flooded let me go on my own way and make my own market and find my own clients unaona so what I want to accomplish with the poetry is basically ini hata sijaambia watu ini plan ina kama I'm starting a very big show very soon inaitwa spoken or rapped spoken or rapped sasa naleta ama hardcore poets na marapa na wapatia topic every week na wapatia topic na waambia manze
battle on this topic. That's nice. Then after we battle, a question inaenda kwa audience, is this issue best spoken or rapped? Mm-hmm. Nona. So basically this is what I want to bring out. We are mm-hmm. starting it very soon. And kama wewe ni poet na unajua uko sawa hiyo sector manze piano 254 ama rappers piano 254 ni DM tunaweza bonga mingi. Mm-hmm. So yeah. Unasema una feel market kama market iko flooded. Yeah. You go the other direction. You go the other so direction. Where direct una feel market iko flooded. So direction yako ni gani? Mi direction yangu nimekuambia ni hiyo hardcore poetry. Mm-hmm. Yeah, yeah. By hardcore do you mean something controversial? Kama kama hizo pieces zenye unafanya like you addressing bila kushinda tukificha ficha huko. Ya tufichi mtu wanze. Mbona mm-hmm. tushinde tukifichana? Unajua kufichana ni kitu mbaya manze. Yeah? Kuja tu kwa mse direct mwambie check ni aje. Okay, uko sawa ndio lakini mm-hmm. ebu to play. Let's play, yeah? And see who is good in this game. Mm-hmm. Yeah? So that's Tiano and hiyo ndio brand yangu manze. Yeah? And kwa mafans wangu kwa nje kuna wenye wananipenda na hiyo kitu nafanya, kuna wenye wanani bully social media kwa hiyo kitu nimefanya. Mm-hmm. I take anything my mm-hmm. yeah? At the end of the day that's good so long as at least unajua kuna watu wanasikia. Yeah, ni kweli. Feedback, it doesn't matter the kind of feedback. Sijali, uh-huh. I don't care. Mm-hmm. Yeah. So you've talked about your platform yenye unaanza. Mm-hmm. So watu wangetaka kukupata wangekupata wapi? Oh, Tiano 254. Mm-hmm. Instagram ndio niko, Facebook Brian Tiano. Mm-hmm. Yeah, but sana sana Instagram. Yeah. Hivyo tu. Mm-hmm. So asante sana kwa kukuja. Asante sana yes. kwa kunipokea. So we just want to launch that new piece, Real Teardrops, yeah. up next. Thank you.